Radio Iman, elimu bila mipaka. A'udhu billahi samiil alim minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم Sadaqallahul Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yunadunaka min wara'il hujurati, wanakuita chini ya nyumba, chini ya vyumba au nje ya vyumba. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Walau annahum sabaru, lau kama wangelisubiri, hata takhruja ilayhim, mpaka ukawatokea mwenyewe, lakana khaira lahum, ingekuwa ni bora kwao. Wallahu ghafuru rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Ukilinganisha darsa tuliyomalizia jana kwenye aya ya nyuma hapo, aya ya tatu, na aya tunayokwenda nayo hii leo, kuna jambo maarufu katika taaluma ya Qur'ani ambalo ni kuoanisha baina ya targhib na tarhib. Qur'ani ina utaratibu wa kuendelea kabisa, kama utaianza mwanzo kuisoma mpaka mwisho wake, basi ina utaratibu wa kuoanisha mambo. Ikianza kutaja habari za khairi, basi hufuatia shari mbele yake, na kinyume chake ikianza kutaja shari, basi hufuatia khairi mbele yake. Ikizungumza hadithi za peponi, basi zinazofuata zinakuwa za motoni, au zikianzwa za motoni, zinazofuata zinakuwa za peponi. Ikianza kusimulia habari za watu wema, basi watafuata na wabaya. Inakwenda katika mpangilio kama huo. Kwa hiyo aya tuliyomaliza jana inasema innal ladhina yaghudduna aswatahum ainda rasulillahi, hakika ya watu ambao wanadogosha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina mtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ndio watu ambao kajaza kwenye nyoyo zao ucha Mungu. Watu wa aina hiyo ndio watu walio katika upande au kiwango kizuri chenye kusifiwa. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, hawa watapata msamaha na ujira mkubwa. Wanapokuwa mbele ya mtume wanaonyesha unyenyekevu na heshima, hata sauti zao haziwi juu ya sauti ya mtume. Lakini kinyume cha hawa, upande wa pili ukiangalia, kuna watu wenye sifa kinyume na hii ya hawa wa kwanza, ambao ndo tunawazungumza leo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao
yunadunaka min warai alhujurati, wanakuita nje ya vyumba, nje ya nyumba. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Kutokuwa na akili huku si maana ya ile mental disorder, akili zao timamu. Lakini Qur'ani ikiwalaumu watu kwa kutokuwa na akili, kwamba wanakuwa si watu wenye nidhamu, hawajui kupanga na kuchagua. Kwa hiyo wengi wao hawana akili, hawatumii vizuri akili zao. Walau annahum sabaru, lau kama wao wangelivumilia, wangelisubiri. Wametoka huko walikotoka kwa kukusudia kuonana na Mtume. Lakini wakifika pale kwa Mtume sasa wanafanya fujo, hawaonyeshi adabu. Sasa kama wao wangekuwa na akili, wametoka walikotoka wakaja kwa Mtume, wameambiwa yuko kwake saa hizi kapumzika, basi wangelisubiri mpaka atakapotoka ili aonane nao. Sio kumfanyia fujo, Muhammad we toka nje. Sisi bwana tumeacha yetu, tumekufuata we bwana. Unalala lala nini saa hizi? Lugha kama hizi kwa Mtume hazifai. Kwa hiyo kama wangelikuwa na akili, wangesubiri mpaka huyu Mtume akatoka, akaja kuwasikiliza shida yao waliojia, lakana khaira lahum, wangekuwa na ustaarabu huu, ingekuwa ni bora kwao. Lakini pamoja na yaliyotokea, sio kwamba wamelaumiwa kama alivyokuwa kajihisi yule bwana wajana. Bwana Thabit bin Qais akajihukumu mwenyewe, hawa wanafundishwa kwamba walichokifanya sio kitendo kizuri, na kumbe kitendo kizuri kwao ilikuwa ni kusubiri mpaka Mtume aje awasikilize shida zao. Kwa hiyo lile walilolifanya halikuridhisha, lakini Mwenyezi Mungu tabia yake na sifa yake ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Ni lugha nzuri ya kutosheleza na ina ujumbe wa kukinaisha, na ndani yake muna mafunzo ya kutosha kwa hao watu wenye akili. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yunadunaka min warail hujurati, wanakuja kukuita wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nje ya chumba unacholala au unachoishi. Yani maana yake aya hii, innal ladhina, hakika ya watu ambao, yad'unaka min warail hujurati, wanakuja kukuita nje ya vyumba. Na hujurati maana yake manazilu azwajika, kwenye vyumba vya wake zako. Yani Mtume yuko nyumbani na mkewe, watu wanakuja kwa nje ya chumba, wanajua anakaa chumba hiki, hili ndo dirisha lake. Kwa hiyo wanamuita kwa dirishani. Tena hawana adabu hata ya kumuita kwa jina, wanamuita wengine, Muhammad we, ebu toka, tumekufuata we bwana. Wakati huo yuko nyumbani kwake, tena yuko kwenye chumba cha wake zake au chumba cha mke wake. Hapa panahitaji heshima maalumu mtu akiwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo watu wanaokuja kukuita min warail hujurati, yani min manazil azwajika, kwenye nyumba unazoishi na wake zako, atahirati, ambao wake zako ni wanawake wema wasafi, aktharuhum la yaqilun, wengi wanaokuja kukuita kwa namna hiyo hawana akili, hazitumii vizuri akili zao. Aktharu haulai ghairu uqalain, wengi wa watu wenye tabia hii si watu wenye akili njema. Idhi laqlu, kwa sababu akili, yaktadhi husna aladabi, akili kwa mwenye kuwa nayo humpelekea kuwa na adabu njema, anakuwa ni mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye akili. Anajua hapa jambo hili si mahala paki, hili hapa halistahiki kufanya, hili bora nje nilifanye baadaye. Huyo ndo mtu mwenye akili, anakuwa na adabu njema. Lakini hao wanafanya mambo ya utovu wa adabu, akili zao haziko timamu, hawazitumii vizuri akili zao. Idhi laqlu, kwa sababu akili, yaktadhi husna aladabi, inapelekea mtu kuwa na adabu njema, wa muraatin liuzamai, na kuchunga heshima ya watu wakubwa, kama ilivyo heshima ya Mtume. Ainda khitabihim, wakati wanapoongea nao,
anaongea na mtu mkubwa, mtu mtukufu. Hili jambo mtu hawezi kulifanya hata kwa mkuu wa mkoa, kwamba kwake yeye ni mheshimiwa, aende pale kifua mbele aropoke tu maneno anayoyataka, asaseuze kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtu mwenye cheo cha juu kabisa, kiongozi wa umma mkubwa, watu wanaomheshimu. Kwa hiyo mtu mwenye akili hawezi kufanya vitendo vya utovu wa adabu, kwa sababu mwenye akili huwa anaonyesha adabu haswa anapoongea na watu wenye kuheshimika. La siyaman haswa haswa, hao watukufu wenyewe, wakubwa wenyewe, haswa haswa, liman kana bihadha almansabi, kwa mtu aliye katika nafasi kama hii ya kuwa ni mtume wa Mungu. Liman, aonyeshe adabu kwa mtu ambaye kana bihadha almansabi alkhatir, aliye katika hadhi kama hii ambayo inaingia kwenye akili za watu wenye kujua heshima. Qala albaydawi, mmoja katika wanawachuoni, Sheikh Baydawi amesema, qila, pamesema kwamba, yani wamesema wanawachuoni, inna alladhi nadahu, hakika ya mtu aliyekwenda kumwita mtume mpaka Qur'ani ikabidi ishuke kugomba kwa wito huo, mtu wenyewe alikuwa Uyaina tu ibn Husayn. Mmoja ni huyo Uyaina tu ibn Husayn, na mwingine wal Aqra'i ibn Habis, na huyu Aqra'i ibn Habis. Hawa ndio watu ambao walikwenda kwa mtume na wakamwita kwa utaratibu ulioonyesha utovu wa nidhamu. Watu hawa wawili wafada ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni viongozi walioongoza ujumbe. Wafdu ni ujumbe maalum, haswa kama ule wa kiserikali au ujumbe wenye kuwa na hadhi ya kuheshimika kitaifa au kimataifa, ndo unaitwa wafdu. Kwa hiyo hawa watu wawili walikuwa ni viongozi wa wenzi wao waliotoka walikotoka kwa kukusudia kwenda kwa mtume. Haja iliyowapeleka huko wanaijua wenyewe, lakini ni ya kidini. Maana habari za Muhammad zilikuwa zinatambaa zikawafikia walio mbali, kwa hala ambako hata Muhammad mwenyewe hajafika. Watu ambao zitawavutia habari zake na watazipenda wanakubali kusilimu, lakini wanapenda waje waonane naye mwenyewe, wawasilishe yale yaliyoko kwa jamaa zao, halafu watake miongozo ambayo wataichukua na waipeleke kwa jamaa zao ikalete manufaa. Kwa hiyo walikuwa wana utaratibu, watu wa mbali na mtume, kutuma ujumbe kwamba sisi tumekubali dini yake ni dini nzuri, dini ya haki, tumekubali yeye ni mtume, lakini katufikishieni salamu hizi na hizi na hizi, na katuulizieni habari hii na hii na hii. Kwa hiyo hutoka watu maalum kwa niaba ya wenzi wao, wakenda kwa mtume kwenda kukiri kuwa yeye ni mtume, na wakaungana naye wakambai, halafu wakachukua maarifa ya dini na wakawapelekea jamaa zao. Kwa hiyo watu hawa waliongoza ujumbe kama huo, wakenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi 70 rajulan, ujumbe wao ulikuwa una watu 70, watu 70, lakini wakubwa wa hiyo misafara ni hawa watu wawili. Fi 70 rajulan, waliongoza watu 70, mimbani tamimin, watu wa kabila la Banu Tamim. Wakati dhahira, ujumbe huu ulifika kwa mtume ule wakati dhahira, katika zile thalathu auratin, sehemu tatu au nyakati tatu zilizokuwa ni za siri au nyeti, kama zilivyozungumzwa katika sura Tunur. Wakati wa dhuhuri ni wakati ambao watu wanakuwa wamepunguza nguo zao, wamepumzika, wanapata kailula kidogo. Sasa huu wakati kuja kumdisturb mtu aliyekuwa anapirika na shughuli nyingi kama mtume, ilikuwa si jambo la tabia nzuri. Kwa hiyo wametoka walikotoka wakafika kwa mtume wakati wa dhuhuri, jua kali limewaka. Wakati huo mtume hayuko msikitini kuwa anasomesha au anaswalisha au anashughulikia mambo ya kijamii, yuko nyumbani kwake na mkewe. Wameulizia watu, yuko wapi mtume? Yuko kwake. Wakamfuata mpaka kwake, hawakuridhika bado, tena wanamgongea gongea, Muhammad wewe toka. Wa huwa, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, raqidun, alikuwa wakati huo kajipumzisha.
Fakala, hawa watu wawili waliotajwa kama viongozi wa wenzao sabini, wao ndo waloanza kupayuka wakasema: ya Muhammadun, ee Muhammad, ukhruji ilaina, ebu tutoke huku, njoo bana. Wakamwita nje ya nyumba yake kwa lugha kama hiyo: ya Muhammadun, ee Muhammad, ukhruji ilaina, tutoke, yani njoo, tuna shida na wewe. Wakazungumza kwa lugha kama hiyo na kwa kumwita kwa jina lake, jambo ambalo mwanzo huku katika aya tulizoanza kusoma, suala la kumuita Muhammad kwa jina lake limekatazwa. Msijalie wito wa mtume kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Na mbele tunakokwenda pia kuna aya itasisitiza au kuweka mkazo adabu ya kumuita mtume. Anaitwa kwa cheo chake. Anaitwa ya Rasulullah, ya Nabii Allah, kunasibiana na cheo na hadhi aliyonayo, si kwa jina lake. Ingawaje tunamjua hili ndo jina lake halisi alilopewa kwao. Kwa hiyo walimuita hivyo hawa mabwana. Allah mwenyewe hakupendezewa, akaona alete mafunzo yatakayokuwa ni yenye kubaki kwa watakaokuja baadaye, kuanzia siku hiyo na kuendelea, watu wawe na adabu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah akasema: walau annahum sabaru, lau kama hawa watu wangelisubiri, hata takhruja ilaihim, mpaka wewe mtume ukatoka mwenyewe kwa wakati wako kwenda kusikiliza shida zao, lakana khaira lahum, kama wangefanya hivi ingekuwa ni khairi kwao. Yani walau anna haulai, lau kama watu hawa almunadin waliokuwa wanakuita, lam yazaju rasula sallallahu alaihi wasallam, wasinge muudhi mtume, wasinge msumbua mtume sallallahu alaihi wasallam, bimunadatihim, kwa kule kumuita kwao, wasabaru, na wakafanya subira, wakamsubiri, hata yakhruja ilaihim, mpaka mwenyewe akatoka kuja kuwasikiliza. Wangefanya hivyo, lakana dhalika asabru, ingelikuwa subira hiyo khairan lahum wa afdal, ingekuwa subira hiyo ni khairi kwao na ndiyo jambo lililobora katika ustaarabu wa kibinadamu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa inda nasi, na mbele ya watu vile vile. Watu pia wangeona kwamba hapa mtume kaheshimiwa, lakini kitendo kile walichokifanya Mungu hakuridhika, na watu pia wamechukia wale wenye ustaarabu. Lakini kama vile tulivyoona kwamba wanaofanya mambo haya huwa ni watu waliokosa ustaarabu wa mijini, kwao ndo wanavyofanyiana hivi huko shamba. Sasa wakija na mjini hufanya yale yale mambo ya ushamba ushamba. Sasa wakafunzwa ustaarabu kwamba mahala kama hapa na kwa mtu kama huyu walipaswa waonyeshe heshima. Kama wangesubiri ingekuwa ni bora zaidi kwao mbele ya Mungu na mbele ya watu pia. Lima fihi, kutokana na kilichomo ndani ya hiyo subira yao, kama wangefanya min muraati aladabi, kwamba ingelikuwa inaonekana ni kitendo cha kuchunga adabu, fi maqami nubuwa, kwenye hadhi ya utume, wangekuwa ule utume ndo anaoutendea adabu, kwamba watu wanapokuwa kwenye nafasi zao, nyadhifa zao walizopewa, wanaheshimiwa sana kwa nyadhifa zao. Lakini nje ya wadhifa wake unaweza ukasikia ukasoma tangazo, fulani bin fulani alikuwa ni mtumishi wa wizara fulani akiwa na dhamana fulani, lakini kuanzia sasa amefukuzwa kazi kwa maslahi ya umma, sio mtumishi tena wa wizara hiyo. Kwa hiyo lolote litakalotokezea kwa atakayeamiliana naye kwa jina la wizara, hiyo itakuwa sio jukumu la wizara yetu. Sasa mtu kama huyo alikuwa ananyenyekewa kwa sababu ya wadhifa. Wadhifa ukimtoka tena anakuwa mtu wa kawaida tu. Yanampata yale ambayo yanawapata watu wa kawaida. Kwa hiyo na huyu ingawaje atakuwa watu wana mazoea naye kwa zamani, lakini kwa wadhifa wake alionao sasa lazima waonyeshe nidhamu, wawe na adabu kwa sababu ya hadhi na heshima yake ya utume. Waje wamsubiri. Wakiambiwa kapumzika, wasimbughudhi, wasimuudhi. Ni mtu mwenye majukumu mengi. Na hivi ndivyo ambavyo mtume alikuwa anapata hifadhi, anapata wepesi. Maana kama tulivyoona katika suratul Mujadala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua usumbufu anaoupata mtume wake, na akataka kumpunguzia usumbufu, akaweka kanuni ambayo
ilikuwa ndiyo sababu ya mtume kukwepa usumbufu. Akasema, idha najaitumu rasula faqaddimu baina yada inajuwakum sadaka. Kuanzia sasa waumini mtakapotaka kunongona siri na mtume, tangulizeni kabla ya hiyo siri yenu, kabla ya kunongona naye, tangulizeni sadaka. Toeni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu ndo mseme na mtume. Hii ilikuwa imekuja kumpa mtume mwenyewe unafuu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko busy saa zote. Hali yake mtume alikuwa ni mtu maskini. Hana stoki hata ya chakula cha kesho. Mtume alikuwa ni mtu mwenye majukumu ya familia. Lazima atoke ahangaike ndo nyumbani mambo yanyooke, watu wapate mlo. Mtume alikuwa, kwa sababu ya wadhifa wake mpya huu wa utume, watu kutoka sehemu mbalimbali wanamkusudia yeye, wana haja waonane naye mwenyewe live. Kwa hiyo mtume kama anatoka kuswali sala ya asubuhi, akarudi nyumbani kwake kidogo, akirudi tena msikitini, hana nafasi ya kutoka, wageni wanamiminika tu, anaongea na wageni. Akiongea na watu kwenye mkusanyiko, wengine wanakuwa na tabia ya kusema, mimi langu nataka niongee naye mwenyewe siri, faragha mie na yeye tu. Kwa hiyo huyu kamuita hapa, huyu kamuita hapa, mimi na haja na wewe kidogo, na mimi nilikuwa na haja na wewe kidogo. Kwa nini usiseme pale, pale pana wengi na langu mimi naliona ni siri, siri yangu mie na wewe. Hasa haya yakawa yanamgharimu sana mtume, lakini kwa tabia yake alikuwa hamkemei mtu wala hamuonyeshi mtu kuwa kakasirika. Yeye tena ilikuwa anakubali tu, anakubali tu, anakubali. Mwenyezi Mungu mwenyewe akataka kumrahisishia, akaweka ile kanuni. Sasa kwa sababu ya kujua Mwenyezi Mungu na kuonyesha kuwa anajua kila kitu, ile kumbe ilikuwa dawa. Kwamba kwanza tanguliza kitu, toa sadaka ukitaka kusema siri na mtume. Sasa wengine wakasema, acha kutoa sina, kwa hiyo itakuwa siwezi kuonana naye. Mtume akawa kapata nafuu. Na hapa mtume ilikuwa hawezi kuwakemea hawa, kwamba kwa nini mnanjia saizi? Mimi kilala sitaki niamshwe bwana, kama wanavyofanya watu wenye pesa. Akilala nyumbani kwake kapumzika, anasema akija mtu yoyote mwambieni mimi simu. Agizo alilotoa hilo. Kafunga mlango, simu kazima. Lakini sasa ukaja nyumbani ukitumia hikma, ukiwauliza watoto, baba yupo? Watoto watakwambia baba yupo, lakini kasema akija mtu yoyote tumwambie hayupo. Utakuwa umepata ukweli. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alihifadhiwa au alilindiwa heshima yake kwa njia kama hii. Mwenyezi Mungu alikuwa analeta masomo kwa ajili ya kulea nafsi za watu, kwamba wanaofanya hivyo hawana akili. Kama walitaka waonyeshe uungwana, adabu na heshima kwa sababu ya akili, wangelikuwa ni wenye kufanya subira mpaka huyo mtume atoke mwenyewe. Ujumbe mkubwa kama huu umekuja, taarifa lazima zitamfika tu kuwa kuna ujumbe mkubwa umekuja. Mwenyewe kwa sababu alikuwa anawajali sana watu, angejipanga vizuri halafu akatoka kuja kusikiliza ujumbe. Ndo utaratibu, sio kuja tudirishani, Muhammad toka, sisi tumekufuata wewe, unalalala nini mpaka saa hizi? Haya si maneno ya adabu hata kidogo. Kwa hiyo Allah akaweka utaratibu huu ubakie kuwa ni masomo mpaka kwa watu watakaokuja baadaye, kwamba ustaarabu na alama ya akili kwa watu ni kuwa na adabu watu wengine kwa watu wengine, waonyeshane adabu, waamiliane vyema. Kwa hiyo jamii ilikuja kujengeka, jamii ya Waislamu, kwa mafunzo kama haya kutoka kwa Muumbaji. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kilichotendeka hakukiridhia, lakini sio kwamba kakasirika hasira mbaya. Analea au anafundisha, atasamehe ikiwa mtajirekebisha. Lakini watakaoendelea na tabia hii baada ya kuja taaluma hii, wajielewe kuwa wamefanya makosa. Wallahu ghafurur rahim ni kimalizio kizuri, kisije kikaleta suu tafahumi, kama ile kesi ya wenye kunyanyua sauti zao ilivyoathiri. Wallahu ghafurur rahim ai al-ghafuru, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Lidhunubi al-ibadi, anasamehe makosa wanayofanya watumishi wake. Ar-rahim ni mwingi wa rehema. Bilmu'minin, kwa watu ambao wanatunza vizuri imani zao, Allah anakuwa anawarehemu waumini. Haithu, amewarehemu Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo, iktasara ala nusihihim, ametosheka na kule kuwapa nasaha tu.
hana utaratibu wa kwamba anayefanya kosa amuadhibu. Ametosheka na kule kuwapa nasaha Mwenyezi Mungu, pamoja na nguvu alizonazo na uwezo wa kufanya kila kitu, na kila analofanya haulizwi, hakuna wa kumhoji Mwenyezi Mungu kwa nini umefanya hivi. La yusalu amma yafalu, Mwenyezi Mungu haulizwi kutokana na anayoyafanya. Wa hum yusalun, watu wao ndo watakaoulizwa. Lakini pamoja na kuwa ana nguvu kiasi hicho, ana uwezo kama huo, hakuna wa kumhoji kwenye analolifanya, lakini sifa zake Mwenyezi Mungu ghafurun, ile kusamehe kaiweka mbele, tena rahimun, ni mwenye rehema sana kwa waja wake haswa waumini. Bihaifu anasamehe na kurehemu kwa namna ambayo iktasara ala nusayihim, katosheka Mwenyezi Mungu na kule kuwapa nasaha tu, sio kuadhibu adhibu kila wakati. Katika maneno mengine, kama ilivyo katika hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na mwenye cheo cha juu kabisa, lama qadha al-khalqa, alipomaliza kuumba viumbe, kaumba mbingu na vilivyomo mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyomo ardhini, akaweka na vingine baina ya mbingu na ardhi, kila kitu akakiweka katika nafasi yake, alipomaliza kuumba kila kitu, kataba ala nafsihi fi kitabin, amejiwekea katika nafsi yake mkataba, mkataba huu uko katika kitabu maalum, wa huwa, na kitabu hicho, maudhuun indahu, anacho mwenyewe Mwenyezi Mungu kakiweka, kakitunza, kitabu alichojiwekea mwenyewe mikataba yake. Kitabu hicho kajiandikia, inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika siku zote rehema zangu zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu, yatatendwa mambo ya kuniudhi, nitakasirika, lakini hasira yangu sitoichukulia hatua kwanza, rehema zangu zitakuwa ziko mbele, zinashinda hasira zangu wakati wote. Kwa hiyo kwa sababu ya mkataba huo aliojiandikia, ndo utaona kuna watu wanadhulumu upeo wa kudhulumu, na wanaodhulumiwa wakalalamika sana kuomba kwa Mwenyezi Mungu msaada sitara, lakini ukamuona ndo kwanza dhalimu anang'ara, anadunda, na anayedhulumiwa anaendelea kula idhilali, na Mungu anayeombwa yupo na anasema hapendi dhulma na hawapendi madhalim, na anasema ana huruma na ana rehema kwa waja wake, lakini kajikatibia mambo, kwa hiyo mambo yanakwenda kwa kufuata alivyojikatibia. Kama huyu ni dhalim, lakini kashamkatibia huyu aishi miaka 85 duniani, na kampangia riziki zake ni nyingi tu, mwingine kamtahini kwa madaraka, ana cheo huyu mtu, asa dhulma anayoifanya haiwi sababu ya kufanya Mwenyezi Mungu apangue nidhamu nzima ya kadari aliyoiweka. Kwa hiyo dhalimu atakuwepo na anafanya dhulma, na wanaodhulumiwa watakuwepo wanazidi kuomba, lakini Allah anasema kajiwekea utaratibu, na hapangui utaratibu wake kwa sababu ya taathira ya hatua za kivitendo zinazofanywa na waja wake. Kwa hiyo haya anatoa maelekezo tu, hili nataka fanyeni, na nitalipa ujira mzuri tu kwa atakayefanya. Hili sitaki, komeni, na nitatoa adhabu kali kwa atakayefanya. Lakini adhabu yenyewe haiji leo, wala ujira mwenyewe hupewi leo. Haya masala yote yamepangwa kwenye utaratibu. Kwa hiyo ni mafunzo kwa wale watakaokuwa wanayafahamu, wanayaelewa, na wakakinai na wakatarajia kupata matokeo yake, basi wayatumie katika maisha haya ya duniani, na wasitarejee. Si lazima kwamba athari ya wema wa kushikamana na haya mafunzo ipatikane hapa hapa duniani, au athari ya ubaya wa kuto kushikamana na haya mafunzo ionekane hapa hapa duniani. Hiyo sio lazima wala sio muhimu. Katika sura ya 10 ambayo ni suratu Yunus, kwenye aya zake 4, aya kuanzia nambari 7 mpaka nambari 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha
walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Hizo ni aya mbili, nambari 7 na 8 kwenye sura ya 10. 9 na 10 zikaja kwa utaratibu ule ule wa Qur'ani wa kuhusisha baina ya targhib na tarhib, yani kuhamasisha na kuonya. Baada ya kutaja watu hawa watakuwa ni watu wa motoni kwa sababu ya walioyatenda, aya mbili zilizofuata akataja kinyume chake, waumini. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu walioamini na wakatenda matendo mema. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, atawaongoza, atawaelekeza Mola wao kwa sababu ya imani yao. Tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, watafikishwa kwenye mazingira makaazi ambayo chini yake munapita mito mbalimbali ya peponi, kwenye pepo yenye neema. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwamba Allah kajiwekea utaratibu na anafanya mambo yake kwa kuheshimu utaratibu aliojiwekea. Jazba za wanadamu na pupa yao ya kufanya mema sana kwa wenye kufanya au kufanya maasi sana kwa wenye kufanya, haimfanyi Mwenyezi Mungu apangue utaratibu wake aliojiwekea. Na hii ni moja katika nguzo za imani, antu'mina bilqadari khairihi wa sharihi minallahi ta'ala. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu ambao hawatarajii kukutana na sisi. Waradhu bilhayati dunia, na wakawa wamesharidhika na maisha ya kwanza ya duniani, yameshawatosha wenyewe, wameridhika na hiyo dunia. Watma'annu biha, halafu wakatulia kwenye hiyo dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu ambao aya zetu wameghafilika nazo, hawazielewi, hawazifahamu, au hata wakizielewa na kuzifahamu hawataki kuzitumia, hazina maana kwao wanavyoona. Kwa hiyo wameghafilika nazo, wakaziwachilia mbali. Ulaika ma'wahumun nar, hawa makazi yao ya mwisho, mafikio yao watakayofikia baada ya safari ndefu yenye hatua nyingi, kuanzia kuzaliwa, kuishi duniani, kufariki, kukaa barzakhi, kufufuliwa, kuhesabiwa na kulipwa, atakakoishia mtu huyu jahannam, ni kwenye moto wa jahannam. Kwa nini? Bima kanu yaksibun, watastahiki kukaa katika jahannam kwa sababu ya yale yale tu matendo waliyoyachuma duniani, hamna sababu nyingine. Walichotenda duniani result yake kinapasa kiwapelekee kuishi katika jahannam. Kwa hiyo aya hizi mbili zimetaja mambo gani, tabia gani mtu akiwa nayo ndo anakuwa mtu wa motoni, na zimeletwa duniani wasome watu walio hai, kama alivyosema katika mahala pengine, liyundhira man kana hayyan. Qur'ani imeletwa ili iwaonye waliokuwa hai, kwa maana ya uhai, wakiambiwa wanasikia na wanafahamu. Wayahika alqawlu ala alkafirin, na ili tamko hilo la kuadhibiwa lithibiti kwa watakaopinga maagizo haya wakayakataa kuyatumia. Kwa hiyo watu ambao wana hizi sifa nne ndio watu wa motoni. Mtu ambapo kasoma hizi sifa yuhai duniani, mwenyewe kama hapendi kuwa mtu wa motoni, anastahiki kufanya juhudi za lazima ajinasue mwenyewe na kuishia motoni. Sifa nne ambazo mtu atakapokuwa anazo duniani ataishia motoni ni ya kwanza, la yarjuna liqa Allahi, hawatarajii kukutana na Allah. Kutarajia maana yake tunafahamu ni neno hata kwenye Kiswahili tunalitumia. Mtu asiyetaraji hana haja wala hasumbuki kufanya maandalizi ya kitu, atarajii. Kama ni mwanafunzi anasoma shule, kama ni shule ya sekondari au chuo, akiwa anatarajia kufanya vizuri ili aendelee afanikiwe masomo, anaonekana anavyojiandaa, sababu ana lengo limo kichwani,
na anajua kuwa halipatikanwi kama ofa, kama uteuzi, lazima ajitahidi mwenyewe, basi anaonekana jinsi anavyojiandaa kufahamu vizuri masomo yake, kudurusi masomo wakati wake wa faragha, na kuwa anafanya vyema kwenye mitihani ili aweze kufanikiwa. Na mtu aliye hai duniani atakapokuwa anataraji maisha mazuri atakaporudi kwa Mola wake, anajua maisha mazuri ya huko hayatolewi kama ofa, sio zawadi, yanategemea na jitihada ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo anayetarajia kwa Mungu afanikiwe lazima aonekane anavyojitahidi kujiandalia njia ambayo itampeleka kwenye mafanikio. Inna hadhihi tadhkiratun faman shaa ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Haya yote ni mawaidha kwa watu walio hai duniani, kwa atakayetaka baada ya kuwaidhika basi aishike njia ya kumpeleka salama kwa Mola wake. Kwa hiyo kuna watu wapo duniani lakini yaliyoko kwa Mungu wala hawana haja nayo, hawana habari nayo. Kwa hiyo hawana haja ya kusumbuka kufanya chochote kwa ajili ya huko kesho, kitu wasichokiamini. Wanasema wenye kusema wengine, out of sight, out of sight, out of mind. Kitu ambacho hakipo machoni, hukioni karibu, husumbuki kukihifadhi moyoni, kinakuwa useless, hakina faida. Kwa hiyo kuna watu wapo duniani wahai, wananufaika na wanatumia neema mbalimbali za Allah, lakini wamesharidhika na hichi walichonacho. Hicho chingine cha kuhadithiwa tu, kuna pepo, kuna maisha mazuri, kuna hisabu, kuna malipo, vitu ambavyo hawezi yeye kuviproof kwa akili yake, anasema hivi bana, tunadanganyana tu. Kwa hiyo yeye hatamani pepo wala haogopi moto. Huyu hatarajii kuwa kweli ipo siku mimi nitakutana na Mungu. Kwa hiyo mtu anayeishi bila ya matarajio anakuwa yuko carefree, hafanyi katika namna ambayo siku hiyo ikifika yeye atakuwa yuko katika njia yenye kumpa yeye mafanikio. Kwa hiyo aliyemzembe kama hivi, hatarajii lolote katika yaliyoko kwa Mungu, kwa hiyo hajiandai, anakuwa ana alama mbaya. La pili katika watu watakaokuwa wanastahili kwenda motoni, la pili katika tabia zao, waradhu bil hayati dunia. Maisha ya dunia wanayafahamu, wanayajua, na wenyewe yameshawaridhisha. Vile akijiona ana pesa, ana akili, maarufu sana, ana cheo, ana hivi, kwa kiasi katika figa za watu waliofanikiwa duniani na yeye yumo, anaridhika na hilo. Nasema miongoni mwa watu wenye thamani duniani na mimi ndiye, ni mtu katika watu. Kwa hiyo anaridhika na dunia, anayafanya mambo yake yote, maisha yake yote kwenye saa 24 za kila siku moja anayoishi, anayafanya mambo yake kidunia dunia tu. Akidhi, ajaze, atengeneze, astawishe mambo yake ya dunia. Kisharidhika na dunia, kwa hiyo anafanya shughuli zake zote ni katika asset zake, miradi yake, biashara zake, mambo yake mengine, majengo yake, mambo haya tu yamemtosha. Hana jingine, huyu hana la ibada wala kumuogopa Mungu wala nini. Dunia yake imemridhisha, kwa hiyo anatengeneza mambo ya kwamba dunia yake iliyomridhisha ingare kila siku. Anaiboresha ile dunia kila siku kwa sababu ndio aliyoridhika nayo. Hii ni alama ya mtu aliyeharibikiwa. Ya pili. Ya tatu, al-itminanu bid-dunya, ni kujikita mtu manake akatulia kwenye dunia. Mtu aliyetulia mahala, maana hahangaiki, hasumbuki akaangalia kwingine. Katulia Morogoro, yeye anaimarisha Morogoro, anatengeneza Morogoro. Hasa hata ukimwambia bwana Dar es Salaam mambo poa kule, biashara nzuri, asema biashara zangu zote zinaenda Morogoro. Kwa hiyo uzuri wa huko, kama kule atapata faida zaidi au itakuwaje, anaweza kuongeza zaidi mara tano utajiri wake, yeye hataki, katulia hapa. Huyo katulia, huyu humuondoi. Kwa hiyo kuna mtu kaja duniani, kafungua macho, kaona dunia, yupo duniani, kajikita katika dunia, hataki kuondoka katika dunia. Yeye katulia kwenye mambo yake, mipango yake, taratibu zake ni za dunia peke yake. Habari ya dini chukua mwenyewe, asema dini haina dili, haina maslahi. Kwa hiyo karidhika na katulia kwenye dunia yake. La tatu hilo. Na la nne,
ambalo hili la nne ndo linalozaa hayo matatu ya kwanza. Hayo matatu ya kwanza yanakuja kwa sababu ya hili la nne ndilo lililobeba hayo matatu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, yani alghaflatu an ayati llahi, tabia ya mtu kughafilika na aya za Mungu. Yeye unaweza ukamkosoa, ukamhamasisha, ukamrekebisha kwa sababu ya kanuni za utumishi wa umma au katiba ya nchi au vitu ambavyo duniani vimepewa umuhimu, hata kwa kunukuu kifungu au azimio la Umoja wa Mataifa, hapo mtakubaliana. Lakini habari ya kumsomea aya ukamwambia Mungu kasema, hapa hamuelewani. Kwa hiyo aya zipo na zimekuja kwa ajili ya watu, tena waliosema wameamini. Sasa wewe umeamini Mungu, unaamini kuna siku ya malipo. Haya maneno yamekuja kwa ajili ya watu kama nyinyi waumini, wewe huyataki, huyatumii, unategemea nini? Kwa hiyo yeye kaghafilika na aya, zimesema mengi lakini yeye hana hata moja alilolisikia, analolitumia. Sasa watu wanaoishi katika taratibu kama hizi, ulaika, watu kama hawa, mawahumun naru, mafikio yao, kituo chao cha mwisho na makazi yao ya kudumu ni motoni tu. Kwamba kuna aya za kumfanya ajue linalotakiwa na lisilotakiwa. Vipi atapata malipo makubwa na vipi atapunguza malipo yake kwenye kazi anayofanya. Hasa anafanya mengi, lakini kwa sababu ya kudharau aya, kughafilika na aya, hata hayo yanayoonekana mazuri anayoyafanya yote yanakuwa kwa Mungu hayajatimia viwango, hayampi manufaa. Muumini anasema kaamini Mungu, kaamini siku ya mwisho, lakini hajafuata maagizo, anafanya mambo nje ya utaratibu. Anayoyafanya pamoja na anayoyaona mazuri yote yanakuwa kwa Mungu hayafai, yamepoteza mwelekeo, yako chini ya kiwango, hayakufuata utaratibu, na kwa maana hiyo kafanya vibaya. Utumishi wake kama mtumwa wa Mungu hapa duniani kwa muda wote alioishi duniani unakuwa haukuridhisha, na madamu haukuridhisha hana la kwenda kulipwa kwa yule aliyetoa utumwa. Siku ya kulipa waliotumika, huyo anakuwa hastahiki kulipwa chochote. Kwa hiyo kama hastahiki kulipwa, mauahu munaru, mafikio yao yatakuwa ni motoni, bima kanu yaksibun, kwa kile walichochuma. Wametenda mengi lakini mabaya, sivyo yalivyotakiwa. Sasa watumishi walioharibu utumishi waliopewa wanastahiki adhabu. Kwa hiyo kwa taratibu ya Qur'ani ya kuoanisha baina ya targhib na tarhib, aya zilizofuata zikaja kuzungumza in opposite sense. Kama hutotaka matokeo ya kwenda motoni, utalazimika sasa uchague njia mbadala. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wameyakubali na wakayathamini yale yaliyozungumziwa, yaliyotolewa habari na dini. Waamilu salihati, wakayatumia kwa kutenda mema kama yalivyotakiwa watende. Innal ladhina amanu waamilu salihati, hakika ya walioamini na wakatenda mema yaliyotakiwa wao kutenda. Yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza watu hawa walioamini na kutenda Mola wao kwa imani yao. Yani kigezo kinachotumika kumfanya Mwenyezi Mungu amuongoze mja wake ni imani aliyonayo. Kwanza awe na imani, moyoni imo imani safi kabisa ya tauhidi, basi Mwenyezi Mungu anaukontrol moyo huu, anauelekeza, anauongezea maarifa, imani inaimarishwa, na mwenye moyo huu anakuwa na uwezo wa kufanya mambo yanayotakiwa kama yanavyotakiwa. Kigezo cha kufanya mtu asaidiwe na Allah ni imani yake. Imani hamna, basi huwezi kulazimishwa kama hukutaka. Hapatumiki nguvu ya Mwenyezi Mungu kusema mimi huyu nimemuamrisha afanye swala fulani. Kwa nini afanye? Atalifanya akitaka asitake. Mwenyezi Mungu halazimishi. Au huyu nimemkataza asifanye swala fulani fulani, lakini anafanya. Kwa nini afanye? Nitamzuia. Hawezi kufanya hili madam mimi sitaki. Mwenyezi Mungu hafanyi hivyo. Kaumba viumbe, kawapa vipaji vya hali ya juu, halafu akawamilikisha mamlaka ya usimamiaji na uendeshaji mambo ya ardhini kwa amri yake,
atakaye kubali au kukataa ni suala lililowekwa katika khiari na uhuru. Yani wanadamu wako huru na wana khiari zao. Anayechagua baya, inawezekana linamkinika kutendeka, anaweza kulitenda lile baya bila ya kuingiliwa kati uhuru wake akazuiwa kwa nguvu. Anayechagua jema, basi pia inawezekana atalimudu lile jema bila ya kuonewa choyo akakwamishwa kwa nguvu. Allah yuko pamoja na mja kwa sababu ya alilojichagulia mwenyewe. Kama mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyosema, ana inda dhanni abdi bi, mimi siku zote ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Namtazama yeye anachokitaka. Akitaka kheri ninakubaliana naye kwenye kheri. Akichagua shari nitamuachia kwenye shari. Mradi ana akili timamu, maelekezo ya kutosha nimepeleka kwake, akajichagulia yasiyofaa kwa hiari yake, sitatumia nguvu kumlazimisha. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu vile anavyonidhania. Wa ana maahu idha dhakarani, na mimi mara zote niko na mja wangu anaponikumbuka. Akinikumbuka ninamkumbuka, akiamiliana na mimi na mimi nakubali muamala wake. Wa ana maahu idha dhakarani, mimi niko pamoja naye mja wangu anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, atakapo nikumbuka mja wangu katika nafsi yake. Kakaa mwenyewe pahala faragha, anakwenda anarudi, lakini moyoni ananikumbuka, na mimi vile vile ninamkumbuka kimoyo moyo hivyo hivyo. Ananikumbuka na mimi ninamkumbuka, kwa hiyo tutakuwa tunakumbukana. Wa idha dhakarani fi mala'in, na kama atanikumbuka kwa kunitaja utukufu na heshima yangu mbele ya wanaotukuzwa duniani. Mala'u dunia ndo tunawaita waheshimiwa kwa lugha ya Kiswahili, kama wenyewe wanavyoitana, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Kwa hiyo mtu akinikumbuka kwa kunitangaza ukubwa wangu na utukufu wangu mbele ya wanaoitwa watukufu wa dunia, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na mimi nitamtaja huyo katika kikao cha watukufu walio zaidi, walio bora zaidi kuliko hao watukufu walionitaja yeye. Yani Allah na yeye katika ulimwengu wake viko vikao vya walio watukufu aliyowapa yeye utukufu. Na anakuwa akazizungumza habari za wanadamu waliopo duniani kwenye vikao vya watukufu wa ardhini na wa mbinguni pia. Kwa hiyo ukimkumbuka Mwenyezi Mungu mbele ya kikao cha watukufu, na yeye huwa anakukumbuka na anakutaja mbele ya vikao vya watukufu walio bora zaidi kuliko watukufu uliomtangazia yeye Mungu hapa duniani. Wala ina atani yamshi, na mja wangu wakati wote atakaponijia anatembea, yani mwendo wa miguu taratibu unatembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamkimbilia mbio. Yeye akianza kutembea tu mwendo wa pole kuja kwangu, mimi ninamkimbilia mbio. Yani pupa ya Mwenyezi Mungu ya kumtaka mja wake aliyoelekea anayetaka radhi ya Mungu inakuwa kubwa zaidi kuliko bidii ya mja mwenyewe anavyojielekeza kwa Mola wake. Kwa hiyo Allah amesema fekta inayomfanya wengine awaongoze, awape hidayah, ni imani yao. Yahdihim rabbuhum, huwa anawaongoza walioamini na watendaji Mola wao. Tajri min bi imanihim, kwa imani yao. Tajri min tahtihimul anharu, watapelekwa katika kuongozwa huko penye inapopita mito chini yake. Fi jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Ukamilifu wa maisha ya anasa na starehe ni maisha ya akhira, sio maisha ya duniani. Maana maisha ya duniani ni maisha bandia, yanakupata na kukosa, kunawiri na kushuka chini, halafu pia mara moja unaweza ukaondoka. Lakini huko ndo kunako maisha mazuri ya fahari ya uhakika, na hayana mwisho, ni maisha ya kudumu. Kwa hiyo mwenye akili, mtu mwerevu sana, ni yule anayechagua kitu halisi na cha kudumu, na hashughuliki na kitu cha bandia hata kama kinapendeza namna gani. Vya bandia vingi vimo humu vinavutia, lakini unachukua leo, kesho unaambiwa kimekufa, kimepauka rangi, au kimekuwa hakifanyi kazi, kwa sababu ndo dasturi ya kitu bandia. Kwa hiyo ni imani ya mtu ndo inamfanya Mwenyezi Mungu amuongoze. Huna imani, umeiharibu imani, Allah naye atakutazama hivyo hivyo ustaarabu wako
mpaka hatima imalizike. Lakini pamoja na yote, anayejichagulia shari, Mwenyezi Mungu hamhukumu mapema duniani. Na anayejichagulia khairi, Mwenyezi Mungu vile vile haingilii kati maamuzi yake hapa duniani. Hapa ni mahala pa mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Siku ya jawabu ipo, na matokeo yatatoka kila anayestahiki anachostahiki kupata, atakuja kupewa stahiki yake siku hiyo. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kwenye maombi yao muna tasbih au watu wema, na kwenye maamkizi yao muna matamshi ya amani, na mwisho wa maombi yao kuna maneno ya tahmidi, wanamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu. Kwa hiyo wanaochagua shari wameelezewa, na wanaochagua khairi wameelezewa. Hapa pana mafunzo yaliyotakiwa yatekelezwe duniani. Kwa hiyo wanaoyapatia wamefahamishwa, na wanaoyakosea wamefahamishwa. Kwa hiyo Allah alikuja kujenga jamii ya watu wenye kiwango cha juu cha ustaarabu kwa kuleta mafunzo kama haya. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah. Watu wanaodogosha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Hawa ndio watu ambao Allah kawajazia nyoyo zao ucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Hawa watapata msamaha na ujira mkubwa. Wengineo waliokataa nafasi hii, tabia yao itakuwa nyingine. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yunadunaka min wara'il hujurati, wanakuita nje ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Wengi wao hawana akili. Walau annahum sabaru, lau kama wangelisubiri, hata takhruja ilaihim, mpaka ukatoka mwenyewe kwenda kuwasikiliza, lakana khaira lahum, ingelikuwa ni bora kwao. Wallahu ghafuru rahim. Lakini pamoja na yaliyotokea, ieleweke kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ghafurun rahimun au al-ghafuru ar-rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Lakini msamaha na rehema ya Mungu bil mu'minin, unakwenda kwa watu wenye imani tu. Sio wanasamehewa wenye kukosea wote mpaka wale waliokana imani. Hapana. Watakaokuwa wana imani nzuri, wao watapata msamaha na watapata rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hizi ndizo tabia zake Mwenyezi Mungu. Ghafuru rahimun, ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Bihaithu, kwa namna ambayo, iktasara, amefupika Mwenyezi Mungu, kaishia Mwenyezi Mungu, katosheka Mwenyezi Mungu, ala nusihihim, kwa kule kuwanasihi tu waja wake. Watakriahim, na kule kuwafanya wakae kwenye jambo ambalo litawapa wao ustaarabu, litawapa wao heshima. Anawaelekeza jambo kwao litakuwa lina maslahi. Wakilikubali basi watapata hayo maslahi. Hatumii nguvu kwa hapa duniani, hiyo itakuwa ni dictatorship, na Allah sio dictator. Walam yunazzilil adhaba bihim, na Mwenyezi Mungu hateremshi adhabu kwa watu hapa duniani kwa sababu ya madogo madogo kama haya yanayotosha kwa kauli tu kurekebishwa. Kawaletea kauli za kurekebisha tabia zao. Fanyeni hivi nitaridhika, msifanye hivi mtanikasirisha. Kauli kwa sasa zinatosha. Kwa hiyo Allah ni mwingi wa kutoa msamaha na ni mwingi wa rehema. Anayetaka atanufaika na fursa hii, asiyetaka basi asubiri muda wa hii fursa uishe, aangalie matokeo anakokwenda. Thumma, kesha baada ya hapo, hadhara taala, ametahadharisha Mwenyezi Mungu mtukufu, ametutahadharisha sisi watu hapa duniani, minil istimai, ametutahadharisha na kusikiliza, lil akhbari, habari mbalimbali. Duniani ni mahala pa habari, kila siku unasikia taarifa za habari.
habari za mijini zile zilizokuwa sio rasmi, lakini zinazuka tu taarifa hii na ile. Kwa hiyo Allah amelizungumzia suala la habari kwa ujumla wake, na kuzisikiliza na kuzitumia kuzifanyia kazi hizo habari. Ametutahadharisha kusikiliza habari bighairi tathabutin, pasi na kuzithibitisha. Kusikiliza habari sio kuisikia sikioni mwako. Kusikiliza habari ni kwamba ukaathirika na ile habari, na wewe ukaanza kureact, kuichukulia hatua. Reaction ya kwanza ni na wewe kuanza kuitangaza, kwamba wewe umesikia jambo na wewe ukaanza kuliforward, ukalipeleka mbele. Hiyo ni reaction vile vile ya habari. Reaction nyingine, habari kama imeenda pahala kwa mwenye nguvu, akaanza kutumia nguvu yake, hiyo vile vile ni kuisikiliza habari. Kwa hiyo kwa maana yoyote ya kuisikia habari, Allah ametupa tahadhari. Ni muhimu sana habari, lakini tahadhari iliyotolewa tuwe makini kuisikiliza. Ametahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia ya kusikiliza habari. Faqala, akasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, akikujieni mtu fasik. Fasik huwa ni mtu muhuni, mtu asiye na insafu. Fasik imetafsiriwa katika Qur'ani kwenye sura ya pili kama Allah alivyosema, alladhina alfasiqina, ni watu ambao yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, tabia yao ni kutengua ahadi zote na Mwenyezi Mungu pale wakeshaagana naye. Ahadi mama ni mtu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi ninashuhudia kwamba hapana mola wa kustahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ahadi hii ni kama kiapo cha utii, ya kwamba kuanzia sasa mimi hapa duniani service yangu, utumishi wangu, nitaufanya kwa ajili ya kutaka ridhaa ya Allah. Ilah ni mwenye kuabudiwa lakini yeye haabudii, anategemewa lakini yeye hamtegemei yoyote, anaombwa lakini yeye haombi. Sasa kukiri hili lilikuwa linatakiwa lisiishie mdomoni kutamka, lionekane kwa vitendo, kwamba maisha yako kwa ujumla vile unavyokuwa ukaishi ndani ya kila saa 24 za siku unayoyafanya yote yakubaliane na Mwenyezi Mungu. Ni ahadi nzito kwa mwenye kuifahamu. Na maana ya kauli ya pili ya ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba sitaweza mimi kufanya ya kumridhisha Mungu ila kwa kufuata mafunzo aliyoyaleta Muhammad, kwamba huyu ndo aliyetumwa na huyo Allah aje atufahamishe sisi, atuelekeze sisi namna gani tunaweza kufanya mambo yetu yakawa kwa Allah yamekubalika. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi ya jumla, ahadi mama iliyobeba kila kitu chengine, tena ina na matawi yake mengine chungu nzima. Kwa hiyo watu ambao kwa lugha ya Qur'ani wanaitwa fasikun ni wale ambao kwanza yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, wanatengua ahadi na Mwenyezi Mungu baada ya kushakuagana naye. Wanayoyafanya, wanayoyasema, wanayoyapenda, wanayoyahimiza, wanayoyakataza hayakubaliani na Mwenyezi Mungu, wakati wanajua kwamba Mungu naye kayasemea yale yale ambayo wao wanayafanya, lakini wanavyoyafanya wao ni kinyume na alivyoyasemea muumbaji wao. Hawa ndo wanaitwa fasikun, wamehuni kwa Mola wao, wameondosha insafu, wamevuruga muamala ambao yeye kauridhia Mola wao. Jengine wanalofanya, wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala. Mafasiki ni watu ambao tabia yao wanayakatisha katisha yale ambayo Allah kaamrisha yaunganishwe. Kama Allah katoa oda, hili lifanyeni hivi, wao wanalipotosha. Wanaliondoa pale ambapo lilistahiki, wanalifanya vingine ambavyo Allah haridhiki. Kwa hiyo badala ya kuhimiza imani kwanza ikapewa umuhimu wa kwanza kuliko kila kitu, basi watu tena wanahimiza mengine: sera za nchi, itikadi za vyama,
mila za wazee, mambo mengineyo, alimradi kila watu wanalao. Lakini yale aloamrisha Allah, haya kwanza ya ungwe, yapewe umuhimu wa kwanza, wao wanayavuruga. Hao ndo wanaitwa fasikun. Yakutauna, wanayakatili ya mbali, ma, yale mambo yote ambayo, amarallahu bihi ayusal. Allah mambo hayo kaamrisha, ndio yaunganishwe kwanza, wao wanayaondolea umuhimu wake. Jengine linalozaliwa na hayo, wayufsiduna fil ardi. Wanachokifanya kinakuwa ni ufisadi tu ardhini. Allah aliposema msikaribie zina, inakuwa ndo mtindo wa maisha ya watu, zina mtawalio. Allah akisema sitaki miamala ya riba, watu wanasema ndo uti wa mgongo wa uchumi wa dunia nzima, haliwezi kukwepeka jambo hilo. Allah alimradi ufisadi, ufisadi ya Mungu yote yanaharibiwa. Wenye kusimamia mambo kinyume na dini, hao ndo wanakuwa wanaitwa alfasiqun. Kwa hiyo Allah amelitumia hilo neno hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun, atakapokujieni fasiki yoyote, yani ni mtu mtovu wa nidhamu, mtu asiye na insafu, si muelekevu, si muadilifu. Sasa mtamjuaje kila mwenye habari kuwa ni fasik? Tusikilizeni vizuri kwanza. In ja'akum fasiqun binaba'in, akikujieni mtu fasiki na habari, fatabayanu, kwanza ifanyieni uchunguzi mpaka upatikane uthibitisho wa uhakika wa hicho kilichozunguzwa, kilichochunguzwa, ndipo hatua zichukuliwe kwenye hiyo habari. Ai maana yake, idha atakum rajulun fasikun, atakapokujieni mtu muhuni, mtu fasik, mtu asina insafu, imani yake pungufu na matendo yake hayako katika kiwango kizuri, katika viwango vinavyoangaliwa na dini. Yani aliyeitwa fasik maana yake ghaira muthiqin bisidqihi, ghaira muthiqin bisidqihi wa adalatihi, mtu ambaye mtamuona hayuko kwenye uzito wa ule ukweli wake, na kidogo ni mwepesi kwenye uadilifu wake, huyo ndo aliyeitwa hapa fasik. Anakuja mtu wa kawaida tu, yani kistaarabu. Kwa mfano tuseme tutoke nje ya dini, katika mambo yetu ya kitaifa, nchi kama nchi inakuwa ina rais wake na ana watendaji wake wa karibu, viongozi wakubwa, halafu kuna timu nzima ya kufanya kazi na rais, ana baraza lake la mawaziri, na kila wizara ina idara chungu nzima kwa kukidhi haja ya majukumu ambayo wizara fulani, wizara husika imepewa. Kwa hiyo kazi ikifanywa systematically, basi lazima iwe na efficiency ndani yake. Ukisikia kuna shirika la habari, basi haiwi tu habari kwamba kuna taratibu zake za hizi habari, vipi imechukuliwa, imefanywa uhakiki na mambo gani, akipresent mtu muhusika, inakuwa inakubalika, hii ni habari nzuri. Huyu aliyeileta kafunzwa na kafanya mtihani kwenye mafunzo yake, kafaulu, anajua vipi kuripoti habari. Kwa hiyo akiripoti habari yake, na hasa kama ana certificate kwa huyu kahitimu mafunzo, moja kwa moja inachukuliwa kwamba taratibu zote zinazohitajika kwenye hii habari zimefanyika. Mnanifahamu vizuri? Lakini zinawezekana zikapatikana habari kwa mtu mwingine, sio huyu ambaye ni competent kwenye kazi yake, ndo atakuwa kwa maana hii huyu ni fasik, yani ni mtu mgeni, sio mtu ambaye authorized kwa suala hili la habari. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye Uislamu vile vile haya mambo yako, anaweza kuja mtu hapa akatupa habari, tena anakuja na jazba zake, hapo nimepita kuna mtu kauawa, sijui amemchoma na visu na hivi na hivi, tena nyinyi mkatoka na jazba zenu mkenda mkapiga kila aliyopo kama wanavyofanya majeshi. Majeshi nao wanafundishwa maadili kwenye kazi zao, lakini mara nyingi tumepata kusikia mizozo ya majeshi na raia. Jeshi mmoja kaingia kwenye daladala, kadaiwa nauli, nauli yenyewe hana, badala ya kujibu lugha ya kiungwana kuomba radhi,
kajibu utumbo. Konda naye binadamu kakasirika. Labda kamtukana jeshi au kampiga kidogo. Sasa hapo tena naye jeshi akitoka anaenda kuchukua kambi yake nzima. Jeshi wakija wanawafanyishia wenye madaladala wote. Yule aliyohusika na kosa kishafanya hivyo kakimbia kabisa hakupatikana. Lakini wanakuja kupiga wote. Sasa huu ni uhuni huu. Kwenye Uislamu huu haukutakiwa. Ndio maana ya haya mafunzo kwa ujumla. Kwa hiyo kaja mtu fasik, sio fani yake kupresenti hizi habari. Akaileta habari, bado itabaki kuwa ni habari, haiwezi kudharauliwa. Lakini habari kama hii iliyoletwa na fasik, fatabayanu, ifanyieni kwanza upelelezi na uchunguzi wa kina kabla haijafanyiwa kazi, na kufanyiwa kwake kazi ikaja ikaleta madhara au athari, wakadhurika wasiostahiki kudhurika. Kwa hiyo in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu idha ataakum rajulun fasiqun, atakapokujieni mtu fasiq, yani ghairu mauthuqin bisidqihi wa adalatihi, mtu ambaye hana uzito katika ukweli wake na uadilifu wake, hatuna uhakika na anachokisema, na wala si mtu ambaye yeye ni mwana habari, kaja na habari. Bi khabarin, kaja huyu mtu na habari, minal akhbari, miongoni mwa habari, kaleta habari yoyote ile iwayo katika habari, habari yake itachukuliwa ni habari. Lakini fatabayanu, kwanza ifanyieni uchunguzi. Amri inakwenda kwa nani? Inatoka kwa Mungu. Wanaoambiwa ni nani? Alladhina amanu, walioamini. Je, walioamini wote? Hapana. Dini yetu ni dini yenye nidhamu vile vile. Kwa hiyo wanaohusika au waliopewa habari wachukue taratibu zinazofaa kuhakikisha usahihi wa hiyo habari kwanza unapatikana, halafu ndiyo ifanyiwe kazi. Yani fatabayanu, fataftishu, fanyeni upelelezi au uchunguzi, min sihhati alkhabari, ya usahihi wa hiyo habari yenyewe. Kwanza fanyeni uchunguzi utakaopelekea nyinyi kupata usahihi wa hiyo habari. Inaweza kuwa ni habari ya kweli, lakini jinsi ilivyowasilishwa ndani yake mna mambo yaliyokosewa kosewa. Mumeongezwa chumvi, yameongezwa mengine hayamo, na yakaondolewa mengine yaliyokuwemo. Nyinyi mkifanya uchunguzi ndo mtapata usahihi wa jambo zima. Antusibu qauman bijahala. Kwa nini tukapewa agizo hilo? Habari ikija tuifanyie uchunguzi. Agizo hilo lina maana muhimu sana, nayo ni kwamba antusibu qauman bijahalatin, musije mkawadhuru watu kwa maamuzi yaliyotolewa kwa kutokujua. Nyinyi mlichukua tu hatua kwa jazba, mkatoa maamuzi kwa kutokujua. Maamuzi yaliyotolewa kwa kutokujua yakaleta madhara kwa wasiohusika. Halafu madhara yaliyozaliwa yakaja yakaleta sasa lawama kwa wale waliochukulia hatua ile habari. Yani mmepewa mafunzo haya ya kuchunguza habari kabla ya kuzichukulia hatua, li Allah tusibu qauman, musije mkawadhuru watu, wa antum jahilun, hali ya kuwa nyinyi hamuelewi. Sio ujahili wa ujinga, ni ujinga wa kutokufahamu ukweli wa ile habari. Mtachukua hatua kumbe sio iliyostahiki, mtakuja kuwadhuru watu, wa antum jahiluna haqiqatal amri, hali ya kuwa mmefanya maamuzi, hali ya kuwa hamjui uhakika wa jambo lenyewe. Kwa hiyo kwanza chunguzeni habari yenyewe kwa kina, mtakapotoa maamuzi yawe ni maamuzi muafaka. Mtakapochukua hatua iwe ni hatua itakayoleta natija, sio hatua itakayozaa madhara. Na kama mtakuja kuichukulia habari hatua bila ya kuichunguza, ikaja ikazaa madhara habari hiyo kwa hatua mliochukua, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kupambazukiwa, yani result yake itakayotokea, nyinyi mtakuja kuwa ni wenye kujuta kwa mlichofanya.
Fatusbihu, mtakuja kupata matokeo alama faaltum, ya kwa kile mlichokifanya, na dimin, kuwa ni wenye kujuta sasa. Na majuto, mjukuu wamesema wazee wa Kiswahili, majuto ni mjukuu, ni mtoto aliyezaliwa na mtoto. Kwa hiyo wewe umezaa mtoto na mtoto wako kazaa mtoto, kwa hiyo huyo ni mjukuu sasa. Uchungu wa mtoto si sawa na uchungu wa mjukuu. Uchungu wa mjukuu anaujua yule mtoto wako. Sasa mtoto wapo uliyemzaa ni kuchukua hatua kibabe, kama wanavyofanya watawala wetu na viongozi wetu wa sasa. Ubabe tu unatumika. Halafu tena wanazaliwa wakimbizi, watu wanadhurika, majuruhi wanakuwa wengi, aibu kwa taifa, majuto yanakuja baadaye baada washafanya ujinga. Mnafahamu haya? Maarufu hapa kwetu yanatokezea. Sema mmelitia aibu taifa. Taifa tumelitia aibu sisi tulopigwa au nyewe wapigaji? Kwamba pamefanywa jambo, zikatolewa habari, taarifa zisizo za kweli, zikachukuliwa hatua, yakafanywa yaliyofanywa, matokeo yake sasa baadaye ndo watu wanakuja kujuta. Wanajilaumu, watu mekosea, tumefanya sivyo. Kumbe mafunzo ya kuwafanya watu wawe wastaarabu, haswa watu waumini, Waislamu, wanayo lakini hawayatumii. Aya zipo lakini wameghafilika nazo, maskini. Kumbe wao walikuwa ndo wawe wastaarabu kabisa duniani, wao ndo wanasubiri waje warekebishwe, Waislamu warekebishwe, wakosolewe na tume za haki za binadamu, tume za kutetea haki za binadamu. Wao wenyewe wanaotetea haki za binadamu wanazivunja haki za binadamu za msingi bila ya kuelewa. Kwa hiyo Waislamu waumini wamepewa mafunzo haya, kwamba kama yanatumiwa haya, wallahi jamii ya Waislamu inakuwa ni kielelezo cha watu wastaarabu dunia nzima. Yani fatasiru, mtakapochukua hatua kwa taarifa zisizochunguzwa, hatua mtakazozichukua zitakupelekeeni nyinyi nadimin, kuwa ni wenye kujuta. Na mnajuta vipi? Ashadda nadami, majuto makubwa zaidi kuliko mlichofanya. Majuto yenu kule kujisikitikia kutakuwa yatakuwa ni makubwa. Ala saniikum, ala saniatikum, kutokana na kitendo mlichotenda. Habari hii ina kisa cha kihistoria muhimu kikubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu akaleta hii aya ibakie kuanzia hapo iwe ni funzo la kuwafaa watu mpaka watakapoacha kutumia mafunzo ya kitabu hichi. Sababu ya kushuka aya hii ni hii hapa ifuatayo. Ruya, pamepokewa mafunzo ya hadithi, matukio yaliyotokea wakati wa mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ba'atha al-walida ibn Uqba, alimtuma mmoja katika watumishi katika wizara moja ya mambo ya uchumi, Baitul Mali. Mtume alikuwa kaunda Madina pale system yake ya uongozi vizuri sana, mambo ya uchumi yakapewa watumishi wake, watendaji wake, mambo ya kijeshi yakapewa watendaji wake, mambo ya uhusiano wa kimataifa yakapewa watendaji wake, mambo yakapangika kama dola, kaasisi mtume pale dola nzuri kabisa. Na ndio maana nikatoa mfano wa serikali, kwamba kuna watu wanasomeshwa na wakahitimu mafunzo, kazi wanazopewa zinakuwa ni kazi ambazo kwa kiasi kikubwa tunahitaji ziwe zina ufanisi, yani efficiency. Lakini kazi kama zile zikitendeka na watu sio wale wahusika, zitakosa efficiency. Kwa hiyo zinahitaji kwanza zipelekwe mahala, zipikwe, zisanifiwe mpaka ziwe na kiwango. Nilipata kusikiliza habari hivi karibuni, habari za kimataifa kwenye runinga hizi za kimataifa, kama sikosei itakuwa CNN. Nikakuta kisa kimoja kinachekesha kulikweli, kwamba kuna moja kati ya majimbo ya Amerika, mtu mmoja kakamatwa na kawekwa ndani na akashitakiwa kesi mahakamani kwa kosa la kumuokoa mtu kwenye nyumba iliyokuwa inaungua moto, wakati yeye sio muhusika, si kazi yake rescue. Unaweza ukacheka, lakini ndivyo ilivyo, kwamba watu wenyewe wamejihakikishia, wamejipanga vizuri. Kwa hiyo wewe kufanya kazi si yako utasababisha madhara zaidi.
Sasa na wewe ungeliungua pale, ingebidi sasa udai kulipwa. Nani atakulipa? Lakini angekuwa mwenye kazi yake, hili swala lingelifuata utaratibu. Nyumba inawaka, shekhe, moto. Waliowahi kukimbia wameshakimbia. Kuna kitoto kidogo hakina uwezo, jamaa kajitosa kwenye dirisha, kavunja, kenda kukiokoa. Yeye kaingia kesini, kashtakiwa. Sasa hatima sijui itakuwaje, kitena kama atatozwa faini au vipi. Lakini hiyo ndo habari ambayo ilitokezea, kwamba mambo yamewekewa watu wake, watu wa rescue wapo, wewe unaingilia kazi si yako vipi? Umenifahamu sawa sawa? Kwa hiyo hapa kuna hichi kisa, tukisikilize vizuri sana. Mtume kama ni rais kwa mfano wetu wa kisasa, kamteua mtu kutoka kwenye wizara ambayo hii ndo kazi yake yeye aliyopangiwa. Kwa hiyo katumwa na serikali. Kama mtume ndo rais, huyo aliyemteua anakuwa ni presidential nominee. Yaani kuna watu nafasi zao wanateuliwa na nani? Na rais. Na wengine ndo unasikia kashfa za Richmond na nini wanahusika. Kashfa kahusika. Na mtu nafasi yake ni nyeti kabisa. Ni mtu muhimu kabisa. Kwa hiyo mtume naye kama rais alimteua sahaba wake huyu, mtumishi wake, mtendaji katika serikali yake, anaitwa Al-Walid ibn Uqba. Alimteua ila al-Harith, akaenda katika kabila la Banu Harith. Ila al-Harith ibn Ridwan. Alimtuma kwa Harith ibn Ridwan, yani mtu mmoja katumwa kwa mtu maalum, kama katibu, tuseme sijui mfano gani wa wizara na wizara. Mtendaji wa wizara hii katumwa aende kwa mtendaji wa wizara hii, lakini anayefanyia kazi mkoa fulani. Maana wizara ina matawi tawi yake sehemu mbalimbali. Hili lilikuwa ni suala la zaka, yani la baitul mali. Kwa hiyo hapa makao makuu kwa rais mwenyewe kamtuma huyu mtendaji mmoja. Akamwambia aende kwa mtu mwenye dhamana ya kukusanya zaka kwenye jimbo fulani huko nje ya Madina. Kwamba mwenyewe mtume alikuwa keshapanga vizuri, jimbo hili wewe ndio utakuwa dhamana wa masuala ya zaka. Kusanya zaka za hapa zote zitabaki hapa kwako. Kwa hiyo pale iko ofisi ya Baitul Mal. Na kwingineko keshateuliwa mtu. Na kwingineko keshateuliwa mtu. Kwa hiyo huyu aliyetumwa na mtume, yeye hakuambiwa akakusanye zaka za hilo jimbo. Tayari zipo kwenye Baitul Mal zimeshakusanywa, akachukue zije makao makuu. Usanifu wa ugavi utafanywa huku. Yeye aende tu, mimi ni mjumbe kutoka kwa mtume, nimetumwa nije na ujumbe fulani. Akabidhiwe kilichopo achukue arudi kwa mtume. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo yeye ni mtu maalum na katumwa kwa mtu maalum aende liyakbidha, akachukue, akabidhiwe makana indahu kilichokuwepo kwa huyo al-Harith. Huyo al-Harith ibn Dirari alikuwa akakusanya. Kwa hiyo huyu aliyotumwa al-Walid akachukue kwa Harith makana indahu kile kilichokuwepo hapo kwa Harith mina zakati katika mali ya zaka. Mkusanyo mzima wa zaka aliyokusanya Harith katumwa huyu al-Walid aende akachukue. Alati zaka ambayo jamaaha min kaumihi. Huyo aliyeagizwa aende akachukuliwe zaka yake, yeye kaambiwa aikusanye kwa watu wake. Ina maana huko tayari agizo limeshatendewa kazi. Huyo aliyotoka kwa mtume akachukue mzigo tu alete, sio apite nyumba na nyumba akakusanya. Kwa hiyo agizo lenyewe lilikuwa ni hili, aende akachukue mali ya zaka iliyokwishakusanywa kwa kabila ya hao bani Dharari. Falamma sara, wakati alipokwenda huyu Walid, falamma sara al-Walid, alipokwenda huyu Walid, waqtaraba minhum, na akawa keshakaribia kwenye mji wa hao watu, yuko karibu na kufika alikotumwa tena, khafa wa faza, aliingia woga na akapata mfadhaiko. Kwa hiyo woga na mfadhaiko ukamfanya asitekeleze agizo la mtume.
na arudi bila ya kwenda kutenda alichoagizwa. Kwa hiyo baada ya kuogopa na kufadhaika, faraja ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akarudi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wakala, aliporudi sasa hajaleta kile alichotumwa, asemeje? Ndo akasema uongo. Kajitahidi kupanga lugha ambayo kwake iwe ni dharura. Na hii inatokezea kibinadamu. Sema la, ili swala nimetumwa lakini haliwezekani. Na yule aliyenituma kumwambia siwezi, haiwezekani vile vile. Sasa utatafuta njia ya kati na kati, huku usikosee na huku usikosee. Huku usieleweke vibaya na jukumu lililotumwa usifanye. Ndio alichofanya huyu bwana. Kwa hiyo katumwa akachukue mzigo, hakwenda kuchukua mzigo kwa woga na mfadhaiko. Na badala ya kwenda, karudi kule kule alikotumwa. Sasa je, akirudi asemeje? Lazima awe na la kusema. Hawezi kurudi hivi hivi tu akasema ah, nimeamua nisende. Inapendeza kauli hiyo? Haipendezi. Kwa hiyo aliporudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakala akasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, innahum, hakika ya wale watu uliyenituma kule kwao, irtadu, wamesharitadi wale watu, si Waislamu tena, wamana uzakata, wamekataa kutoa zaka, kabisa ilo suala hawakuliwafiki. Ripoti ya kiserikali, Tanzania isikie, Zanzibar wamesema ninchi, na Tanzania ishasema Zanzibar sinchi, hapo unafikiri patakuwa salama shekhe? Mtume anahesabu lile jimbo lake ni watu wa Islamu, anakuja kupewa habari wale washajitenga zamani, wanasema hawataki Uislamu na zaka hawakutoa. Na kuna watu katika watendaji wa mtume, watu wa jeshi sasa, wako moto moto wakina Umar ibn al-Khattab, taarifa kama hizi wanazililia. Tayari hapo tayari waende wakati ya adabu. Ala, wanaritadi. Unaona kisa hicho? Unaona jambo jepesi kwamba niseme uongo njitetee. Lakini madhara yake hapo yangelikuwa makubwa kupita kiasi. Taarifa hii ilikuwa taarifa mbaya. Taarifa ambayo ingeleta madhara, watu wengi wakauawa. Mmeiona hiyo taarifa ilivyo? Kaja huyu bwana anasema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, innahum kadirtadu, wale watu bwana wamesharitadi, si Waislamu tena. Tena wamana uzakata, wamezuia zaka, hawakutoa zaka wale, wakati hajafika. Ye mwenyewe hajafika. Kaleta habari au taarifa ya uongo. Baada ya taarifa hii kusikika, fahamma baadhi sahaba, wakaazimia baadhi ya masahaba. Na bila shaka kina Omar kwenye sehemu hizi hawachezi mbali. Omar ibn al-Khattab, sehemu kama hizi hachezi mbali. Anaomba hivi ni tu kwa mtume kwa sababu ya adabu waliohimizwa. Kama si hivyo, angetoka moja kwa moja akaenda akawafanyishia. Sasa hamma baadhi sahaba, wakaazimia baadhi ya masahaba, bil khuruji, waliazimia watoke kijeshi, ilaihim, wawaendee wale watu waliortadi, wakawapea adabu. Hamma baadhi sahabati, waliazimia baadhi ya masahaba, bil khuruji ilaihim, wakatalahum, watoke wawaendee wawapige vita. Kabla haijachukuliwa hatua yoyote, fa anzalallahu, Mwenyezi Mungu ndo akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in. Angalieni tafsiri ya fasiq sasa. Huyu mtu yuko katika chombo cha serikali. Serikali hii rais wake mtume wa Mwenyezi Mungu, kafanya jambo baya kama hili. Allah ndo maana akatumia neno fasiq. Huyu muhuni naye vile vile. Kama mtu kuambiwa huyu yuko kwenye tume ya maadili bungeni, lakini akawa kashiriki moja kwa moja kwenye kashfa ya nchi, huyu naye anakuwa ni muhuni vile vile. Kwamba huyu ni mtu wa tume ya maadili, yeye ndo awe mvurugaji wa maadili kweli? Mnaona eh? Kwa hiyo huyu fasik muhuni tu, na anastahili achukuliwe hatua. Wahuni kama hao huchukuliwa hatua, wanaaibisha nchi. Tena wanawadhuru walio wengi, wanyonge, watu wanaowatawala. Hawafai viongozi kama hao. Kwa hiyo jina limekaa mahala pake. Kwa hiyo akaambiwa wale watendaji wa serikali hii,
habari wanazozipata kwa watu wenye kutiliwa mashaka, kwanza lazima wazichunguze, ama kama ziko katika channel, utaratibu ambao habari hii bila shaka kwa ilivyo imetimiza vigezo vyote inafanyiwa kazi. Maana kuna mambo mengine ya vetting na kila kitu, watu wataalamu kwenye kazi zao wamefanya uchunguzi wa kutosha alafu wakatoa ripoti, basi inakuwa ni ripoti ya uhakika. Lakini kaja mtu kama huyu akaleta taarifa kama hiyo hamna uhakika nayo, kwanza hebu thibitisheni. Ala, wameritaji kweli? Kafanyeni uchunguzi. Kumbe kufanya uchunguzi sio kweli bwana. Huyu bwana alikuwa hizo enzi za ujahilia, kabla hajasilimu yeye, alikuwa na muamala mbaya na wale watu, weshafanyishiana vitimbi sana. Akaona leo ndo nende na uso wangu huu na wale watu, kidogo picha haziendi, si watakuja kunikamata walipize kisasi wale. Siendi. Uoga wake mwenyewe kwa mambo yake mwenyewe ukamfanya sasa aseme jambo litakaloleta madhara kwa watu wengine. Kumbe wale watu yale ya jahilia hawanayo, washayaacha. Watu walipoingia katika Uislamu, tofauti zao za zamani waliambiwa basi zimekwisha. Sasa hii ilikuwa aende tu na ujumbe wa Mtume, tena angepokelewa vizuri sana. Woga wake mwenyewe Sheikh. Kwa hiyo kufika karibu pale akafikiri ya zamani, sema mimi nilikuwa jambazi sana, nishawafanyishia sana hawa watu vituko vya namna mbalimbali. Leo nichomoze hapa uso wangu, watanifanya nini unafikiri? Ndio akaenda akasema wameritadi wale na wamekataa kunipa zaka. Sijui alitaka kwa taarifa hii wakapigwe afurahi kwa kuzingatia uhasama wao wa zamani, maana ndo hayo yanayotusibu hasa kule kwetu. Kule kwetu ninakotokea mimi kuna Waislamu 95%. Na ninasema haya wanayasikia mara nyingi usema. Kule bwana ustaarabu huu hakuna. Wewe usimtukane mtu, usiseme jambo, wewe toshekana kwako. Huna ugomvi wa mali na mtu. Lakini kwa sababu ya maneno huu mdomo huu, basi mara unakuja kukamatwa kazini kwako, sio kwenye maandamano, kazini. Bwana tunakuhitaji, unakaa maabusu siku 5-6. Yule aliyekukamata unamuuliza, bwana nikosea nini? Utaenda kujua huko huko, mimi nimepewa kazi tu bwana, mimi niko kazini bwana. Haya, twende. Ukifika kule unachukuliwa maelezo, hayo maelezo ya ajabu ajabu. Sasa kwani afandi inakuwaje, mbona naojiwa ujiwa mambo kama haya ajabu ajabu? Hata sijui. Basi nishtakini, yule anayechukua maelezo, afandi sasa tumpe shtaka gani? Anauliza. Huo ni vituko hivyo? Tumpe shtaka gani? Kwani hasi ndo wale wale, we mweke na wale tu, wepi? Mambo ya ajabu bwana yanatendeka. Mweke na wale wale, wale walo kamatwa juzi, hasa hao wamekamatwa juzi, mimi nimekamatwa leo, niweke na wale vipi? Ndo hao wao. Mambo yanatendeka duniani. Kwa hiyo na huyu bwana kisa hichi, maana ndo kisa ambacho Allah kilipelekea alete mafunzo. Watu wastaarabike, wawe kidogo na heshima, nidhamu, jamii iwe ni jamii bora. Kama wewe kiongozi unaongoza au unaongoza, basi ndo wako ati lazima uwapende. Wewe angalia wao wanaoitwa makafiri. Yahudi muue mmoja tu. Tena usimuue mwenye cheo au mtumishi wa serikali. Kauwe mkulima huko shamba, uone kilichomtoa kanga manyoya. Wanamthamini raia wao mmoja, wanamlipia haki zake raia wao. Waislamu hawana haya. Waislamu Sheikh, wanaweza kuleta majeshi, tena waliokuwa makafiri wakawazingira Waislamu wenzao pahala, wiki moja hawana chakula, wakawafanyishia kwa sababu ya mambo wala hayajulikani. Sasa haya yakishatokea, tena madhara yake ndo yanakuja baadaye, ndo ile mtakuja kusibu watu kwa mambo alafu mje mjute wenyewe. Haya mambo maarufu Tanzania hii yapo, tusichukue ya mbali ya huko kwa Waarabu, na hapa Tanzania pia yapo. Kwamba mkipata taarifa wazee waheshimiwa, hebu kwanza zichunguzeni, msije mkazichukulia hatua halafu mkaja mkajuta baadaye kwa mlioyafanya. Huo sio ustaarabu. Kutokana na muda wetu inshallah, na kuna watu huwa wana kiu ya masala, ingawaje masala mengine yatajibika, basi tuishie hapa. Ila kama ada tu tupitie hebu mara moja hizi aya tulizosoma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasuli,
msitangulie mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kama mmeamini, Mungu apewe nafasi ya kwanza na mtume wake aliyemtuma. Yanayofuata yote katika mnayoyatenda yafuate utaratibu wa kwamba kuangalia ridhaa ya Mungu na mtume. Msijiweke nyinyi mbele ya wao mkayaweka nyuma. Kama mmeamini, watakullaha, na mumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Allah, samion, anasikia yasemayo. Alimun, na anajua dhamiri za wenye kusema, anaangalia dhamiri za wasemaji. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue juu sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msimjihirishie kauli. Kajahri ba'dikum li ba'dhin, kama mnavyojihirishiana kauli baadhi yenu kwa wengine, kama mnavyoongea wenyewe kwa wenyewe. Antahbata a'malukum, mkifanya hivyo zitaporomoka amali zenu, malipo yake yatapotea. Wa antum la tash'urun, hali ya kuwa nyinyi hamjui kuwa mmeshapoteza malipo kwa Mungu. Mshaswali sana, mshakwenda Maka, wengine mnaitwa maalhaji, mshatoa sadaka na kufuturisha Ramadhani japo pesa za wizi, mshafanya mlofanya, halafu mnajihesabu mmetenda wema. Kumbe kwa kitendo cha kumtangulia Mungu na mtume wake na kupaza sauti zenu zikawa juu kuliko sauti ya Mungu na mtume, nyinyi mkawa hamna malipo kwa Mungu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yaghuduna aswatahum inda rasulillah, wanadogosha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mbele ya mtume nimesema ina maana mbili. Mbele ya mtume ni kwa wale waliokuwa wako pamoja naye wakati wa uhai wake. Sasa mbele ya mtume, mtume hayupo, lakini likitamkwa neno kuwa mtume kasema, na wewe ni muumini, unapaswa usalimu amri kulisikiliza la mtume, sio useme la kwako japo una cheo. Si Muislamu wewe? Si umetamka shahada? Lithamini neno la mtume zaidi kuliko lako. Kwa hiyo usimkalie mbele mtume, wala usinyanyue sauti yako ikawa ya juu ya mtume ukaiweka chini, kama ni muumini kweli. Innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillahi, hakika ya watu wanaodogosha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao, imtahana Allahu qulubahum litaqwa, Allah amejaza nyoyo zao ucha Mungu. Lahum maghfiratun, hawa ndo watakaopata msamaha. Wa ajrun azim, na ujira mkubwa kwa mema waliofanya. Mema yao yanabaki, hayapotezwi, wanalipwa. Wale wengine mema yao yanapotea, hawalipwi. Lakini wale wanaomheshimu mtume, wale mema yao yanapewa ujira mkubwa. Innal ladhina, hakika ya watu ambao, yunadunaka, wanakuja kukuita, miwarail hujurati, kwa nje ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, kama wangelisubiri mpaka ukawatokea mwenyewe, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ana rehema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun, akikujieni mtu muhuni, mtovu wa nidhamu, si mwenye mwelekeo kiimani au maadili, binabain, akakuleteeni habari, fatabayanu, kwanza ichunguzeni habari yake. Antusibu qauman bijahala, musije mkawadhuru watu kwa ujinga, kwa kutokujua nini mnachokihukumu. Watusbihu ala ma faaltum nadimin, au fatusbihu, na mkaja mkatokezewa, ala ma faaltum, kwa yale mliyoyafanya, nadimin, mkaja mkatokezewa na hali ya kuwa mnajuta. Kwa leo inshallah tutafikia hapa. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Radio Iman, elimu bila mipaka.